Oya. Oya vipi? Oya mtoto mzuri. Mbavu nini? Mbavu na ujue wewe. Wewe unamjua mimi? Wasikia. Mtoto mzuri kama mjia na maskani kwa wewe. Wewe unadhani unajua hapa nimemfuata nani au shobo? Shobo ni ndio uje unishike kwa mimi nilijua baby wangu ndo anishike kwa mimi nishike mpo baba futo heshimiane. So ukiwa sema ukikutakuta mtu kakaa unamshikashika utoe heshimiane. Sawa? Wewe mwanamke unanipa punch kama hizo. Eh, utoe heshimiane. Unajua wewe unajua mimi wewe. Wewe unajua. Ngoja nikupe.